nitatamani kushare nanyi masuala mawili matatu kuhusiana na maandalizi ya huo mchezo. Ya jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na vitambulisho, uwepo wa vitambulisho maalum uwepo wa vitambulisho maalum vya huo mchezo. Niwajulishe wapenzi wa ligi kuu ya NBC kwamba vitambulisho vya msimu havitotumika kabisa katika huo mchezo. Wanahabari watatumia vitambulisho maalum kwa ajili ya huo mchezo, lakini wageni, kuna wageni waalikwa ambao shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kuu Tanzania imekuwa ikiwaalika kuhudhuria katika michezo yake, watapatiwa kadi maalum za mialiko kwa maana ya complimentary tickets. Na kuna angalizo kidogo kuhusiana na hizo ticket ama hiyo mialiko, ni kwamba mialiko hii inatolewa kwa watu maalum na itakuwa na majina ya wahusika ambao wamealikwa. Na kwa angalizo tu ni kwamba mialiko hii haihamishiki. Kama wewe unaitwa Juma Saidi, umepewa mwaliko na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhudhuria huo mchezo, basi kadi hiyo itatumika na bwana Juma Saidi na si mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapaswa tulifahamu, na kama umepewa mwaliko na unaona hutoweza kuhudhuria mchezo huu, basi ni vema ukaijulisha bodi ya ligi kuu Tanzania ama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ili wao sasa waone namna gani wanaweza kufanya hilo jambo, lakini si wewe kukabidhi mwaliko huo kwa mtu mwingine yeyote.